mtu. Akuwa ameunga. Akuwa ameunga mrefu. Na kuna tu pesa hata kasi mingi. Alafu akiwa na hizo pesa unataka kununulia nini? Asiyekuwa kinipeleka Kenya taona. Kenya taona tu. Kenya taona. Eh mwenyewe. Haya, sawa sawa. That was sawa guys. Okay. Vako. Sisi tunataka usiona venye wameka pale hawana mtu ngo wale hawana. Unajua Valentine's Day? Valentine's mtu mwenye alinijenganga tu ni baby yangu tu mmoja tu na kaendanga kaendanga. Sasa mimi nikasahau tu hiyo vita. Sasa mimi niko tu hivi tu. Uko tu hivi. So imwaka hauna Valentine. Let me think about Valentine's Day inakuanga ya kufanya? Ya siku ya mapenzi ba. Jo Valentine's Day. Yeah. Valentine's Day inakuanga siku gani? On the 14th of February. Yes. So like what happens on Valentine's Day? I think it's a lover's day out. So now because tumezoea ni mademo anapatiwa ngo ma gifts na maboy. Uh-huh. Weka chali Valentine's unaweza penda kupatiwa? Anything that she can afford maybe. Anything that she is comfortable with, yeah. Okay. Yeah. And what are you going to get for her? I think about it. men's conference maybe. Men's conference. Yeah. Upper VIP lounge. Just kwa Valentine's tumezoea ni wanawake wanapatiwa ma gifts na sisi machali. Wewe unaweza penda kupatiwa nini Valentine's? Mimi? Eh hey, bana, kitu valuable bana, kitu valuable. Mwenye ananipea kitu, asinitaki kitu ya kukula bana. Eh hey, kitu ya kukula sasa bana. Ah hiyo isaidi. Kama mtu akiweza ajitolee. Anipea kitu inaonekana. Sina bwana. Ona bwana. Ungekuwa na bwana ungempatia nini? Father John. Father John. Yeah. Father, wewe ni father wa ukweli ama you're just a father? Mimi ni father wa ukweli. Unahubiri kanisani? Niko na kanisa yangu Warugu. Naombea tu wa mama peke yao yani. Sitaki wanaume huko. Wako na maswara. Tagojea. Okay. Tagojea mtu mpoa. Mtu mzuri. Si mrevi. Na kuela kakitu. Sinasema, hatuna watu. Sasa mkituuliza maneno ya Valentine na hakuna watu. Umekuwa na mtu lakini? Eh. Sasa ile siku ya Valentine's, ulimnunulia yeye kitu? Unauliza. Paka, hey, kila kitu. Ulimnunulia nini? Kiatu, trouser, boxer, na maua. Na bado akakuacha? Ah, unauliza. Hata nishawahi muona. Sina. Man, what is a good gift to get a man for Valentine's Day? Like machali tunafaa kupatiwa nini? Okay, from ladies. Yeah, ladies want to pay ladies. Yeah, ladies wanafaa kupatia men wao, boyfriends wao, husbands. What can they give them for Valentine's Day? Siku ya Valentine mimi nitaamua tu yani. Demu tu yani kitu kaa hiyo. Tuchukue hapo kwa hiyo chat. Eh? Chukua na kwa hiyo chat hapo kuna mademu. Wako lakini sasa watumishi yani. Yes. Ngoto zangu siwezi tutumia mbaya. Eh, hiyo ni goli bana. Yani hakuna kitu yote unataka. Ah, unajua? Yeah. Italingana chenye ataona. Yeah. Arepresent kwangu yenye nasa nifurahisha. Na ukipata huo Valentine unataka kukupatia nini? Si maua. Uh-huh. Aina chocolate. Uh-huh. Vile nataka. Hebu taje ile chocolate tunapendanga. Ile chocolate tunapendanga. Sika. Ka sexy. Ka sexy. Hey, Miss Jessica. Yeye sikia leo basi. Maua hivi. Maua, wewe unadai kupatiwa maua? Maua tu. Okay. Hiyo maua utaweka wapi? Kwangu. Kwako. Maua ya kala. Si red obvious. Red. Na wewe utampatia nini? Na sambaya ka flower. Ama kadres. Senye naona nikimnunulia nitamuini hati yake. Mapenzi tu. Mapenzi. Mapenzi ya aina gani? Mapenzi unapatiwa kila siku. So unataka mapenzi ya aina gani hiyo 14th? Unataka mapenzi ya aina gani hiyo siku? Si lazima ikuwe kitu special. Mapenzi ya kweli. Bibi yako utamnunulia nini Valentine? Yeah? Mimi napanga kumnunulia nguo. Smart. Yenye amekaa kuwa akisema tu baba. Ukiona hii. Mm-hmm. Kama hii ninunulie. Mm-hmm. Na ununulia hiyo nguo. Mm-hmm. Na nimepanga tu kila kitu. Ah, ushajipanga. Si ndio? Wewe umepata gift gani Valentine? Maua. Chocolate kuchukua hiyo. Wewe ulibai wa chocolate? Nikabai hiyo. Nani alikununulia hizo chocolate? Madhi yangu. Most definitely. Ile gift yenye mwanaume anaweza penda kutoka kwa mwanamke ni being honest, faithful, na love, that is, yeah. Okay. Alright, what up? Kwa season ndio tunatafutanga huku na pale,
sisi ndio the your gift yenyewe the tangible thing ni sisi ndio kupeana lakini hao wanatupea sasa hizo yeah. So utapatia bibi yako nini Valentine? Most of them nitampeleka out na kamaua. Yeah. Siku ya Valentine. Yes, Valentine. Ah, ningemnunua tu kango ka ready hivi tosha. Yeah, na kanyaga unajua mama unapenda sana kumanga manze. Valentine si mara ya kwanza. Nimeshivunga ngapi? Like 15 Valentines, eh? So my mom ashanijenga, akanibea trouser na shati. Niko kijana mdogo. My dad anibevia viatu Valentine's kweli. Saizi niko na bibi na watu wangu kweli. Bibi amenijenga. Kweli amezalia watoto. So kama ikiwa 14th Valentine's lazima bibi yangu nimuje? Nimujenge. Yeah.